يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى كتاب الصداق هيكي نكتاب أو شو هيكي نكتاب شمهاري صداق مناكني المهر ساوى. وسئلت عائشة عليك وليز وبيبي عائشة رضي الله عنها كم كان صداق النبي صلى الله عليه وسلم ilikuwa ni ngapi mahari ya mtume sallallahu alaihi wasallam, mahari ya mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kiasi gani? Qalat, akasema bibi Aisha radhiyallahu anha, kana sadaquhu li azwajihi, mahari yake alikuwa mahari yake kwa wake zake 12 uqiyatan wa nasha, ni waqiya 12 na ziada kidogo na kitu kidogo. Kana sadaquhu li azwaji, ilikuwa mahari yake kwa wake zake 12 uqiyatan wa nasha, ni waqiya 12 na kitu kidogo. Atadiri man nash, kisha kaulize je wajua annashu ni nini? Qultu la, nikamwambia hapana, mimi sijui nini maana neno nash. Qalat, nisfu uqiya, ni nusu ya uqiya, fatilka 500 dirham, basi hizo ni dirham 500, dirham 500. Rawahu Muslim. Dirham, kisikia dirham kwa hapo zamani katika vitabu vya hadithi, si dirham sasa kama dirham ya al-imarat, imarat ya Dubai, Abu Dhabi, al-Sharq, wana pesa yaitwa dirham. Na ikitajwa dinari, si kama dinari ya Kuwait ya sasa. Zamani kitajwa dinar ni pesa iliyotengenezwa kwa dhahabu, na ikisemwa dirham ni pesa iliyotengenezwa kutokana na fedha silver. Na katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa dinari moja ni sawa na dirham 10, sawa, dinari hii moja sawa sawa na dirham 10. Mtasema hivi visitaandika kwenye ubao kwa sababu ya wakati, sawa. Kwa hiyo kwenye dirham 500 itakuwa sawa sawa na dinari ngapi? 50. Dinari moja ni sawa sawa na gramu 4 na robo, sawa, gramu za dhahabu. Dinari moja sawa sawa na gramu 4 na robo, na robo na nusu, 0.25, naam, na robo, sawa. Kwa hiyo hizi ni sawa sawa na gramu ngapi? 4 na robo mara 50. Sasa raka raka jamaa, simepita form 4 huko, yani O level, form 5 na form 6, hesabu mmesoma. Haraka haraka nipite kutumia haraka haraka tu kwa akili, sio lazima calculator wala kibibi, tusabu vidole, mtu aseme tu 4 na robo au 50 mara 4 na robo, basi 212.5, 250, kweli 250, eh? 212.5, ndivyo, eh? Ndiyo. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana, zamani ilikuwa hivyo, kitu kidogo, sababu zamani watu walikuwa ni matajiri sana katika upande wa kimali, watu walikuwa ni matajiri sana. Tulisoma katika sira, kuna msafara mmoja wa jihadi uliandaliwa na Uthman, aliandaa bilioni ngapi kwa pesa ya sasa? Nani anakumbuka? Kwa dinari alizozitoa sasa na bilioni ngapi?
zaidi ya bilioni 26 kwa pesa za sasa, kwa sababu dinari moja ni gramu 4 na robo. Ukiipeleka mara 50 utapata 212.5, sio? Sasa ukitafuta hesabu ya leo, sio kukiandika kwenye Google hapo bei ya leo ya dhahabu kwa shilingi, utapata kama sio 136, 38, 37, 35, haishuki hapo. Sasa kwenye gramu 210 na uizidishe mara 130, pesa ngapi hizo? Semeni haraka haraka, lakini ilikuwa ni pesa ndogo sana kwa wakati ule. Ngapi? Tutapa milioni 10 na ngapi? Milioni 27, 28. Kwanza mmeshajua gramu leo uzwaje? Si mpaka ujui? Mpaka ujui utapata hesabu ya leo. Hiyo nawaachia wenyewe. Rawahu Muslim. Wa ataqa safiyata. Kwa mahari inaweza ikawa ni pesa, mahari inaweza ikawa ni manfaa mingine. Anasema wa ataqa safiyata radhiyallahu anha. Na Mtume SAW alimwacha huru Safiya. Anamkusudia Safiya bintu Huyai, yule mwanamke wa Kiyahudi ambaye Mtume SAW alimuoa. Katika wake wa Mtume SAW alikuwa mmoja Myahudi, Yahudia. Huyu Safiya alimwacha huru, wajala itqaha sadaqaha, na akafanya kuwa kule kuachwa kwake huru ndio mahari yake. Walipokwenda katika vita vya Khaybar, miongoni mwa waliotekwa ni mtoto mfalme wa pale ambaye ni Safiya bintu Huyai. Kwa hiyo Mtume SAW akajalia mahari na kuacha huru, wewe ndio mahari yako sasa. Kisha akamuoa, akafanya walima, akamchukua mke wake sallallahu alaihi wasallam. Muttafaqun alayhi. Wa qala li rajulin, na alisema Mtume SAW kumwambia mtu mmoja, iltamis walau khataman min hadid, katafute japokuwa chenye kutafutwa ni pete ya chuma. Lakini kwa sema mimi sina mahari, mneki kikoi changu, kavaa kikoi tu, mneki kikoi changu. Akamwambia Mtume SAW, akamwambia sasa hicho kikoi ukifanya mahari ukimpa mwanamke utafanya nini wewe? Kana nguo nyingine, nenda katafute japokuwa chenye kutafutwa ni pete ya chuma. Kwa hiyo mahari inaweza ikawa ni kitu kidogo, hata kama ni pete ya chuma. Fakullu ma saha thamana wa ujratan, na kila ambacho kinasihi kuwa ni thamani ya kitu, yani kama utakununua bidhaa, kwamba hii ni thamani ya kununulia bidhaa au ujira wowote. Wa in qalla, hata kama ukiwa kidogo kabisa, saha sadaqa, utasihi kuwa ni mahari, utasihi kuwa ni mahari hata kama ni kitu kidogo. Imepokewa hadithi moja, ni hadithi baadhi ya wanaochuoni wanaisahihisha, kwamba Amir bin Rabia anaeleza kwamba mwanamke mmoja katika Bani Fazara aliolewa kwa sababu ya kwa mahari ya champali, ndara zile, ndala malapa, sawa na alaini, ndio mahari yake eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aradhiti min nafsiki wa maliki bin alaini, hivi mwanamke wewe umeridhia kwa nafsi yako na mali yako ulionayo, umeridhia kuolewa kwa kupewa viatu au ndara hizi, upewe champali eh? Umeridhia hilo? Qalat na'am, akasema ndiyo, nimeridhia mimi. Hata kama kuwe shida yake mahari iwepo apate mume, basi aweza kumwambia mimi nataka mahari yangu shilingi 5000. Ah, mimi sina. Ah, chukua hapa alafu nipe mahari, sawa. Akakupa wewe ili umpe. Haya, fa in tazawwajaha walam yusammi laha sadaqa, akimuoa mwanamke na asitaje mahari, asimtajie mahari, wameoana lakini hajaambiwa mahari kiasi gani, akuoa basi خلاص, haya haraka haraka, ndio wali, ndio mashahidi, watu wakaozeshana, mahari kiasi gani haikusemwa. Ikitokea hivyo, falaha maharul mithli, basi atapewa yeye mwanamke mahari ya wanawake wanaofanana na yeye.
katika mji huo mwanamke kama huyu aolewa kwa shilingi ngapi, mwanamke kama huyu kwenye ukoo wao aolewa kwa kiasi gani, basi atapewa mahari ya wanawake wanaofanana na yeye. Mnielewa? Ikiwa mahari haikutajwa, kuna mahari inaitwa mahrul mithl, na kama mahari ikitajwa tu almahrul musamma inaitwa hivyo. Fa in talaqaha qabla ad-dukhuli, na akimwacha yeye mwanamke kabla ya kumuingilia, falaha almut'atu, muta maana yake nyingine ni hiyo, basi atapewa yeye mwanamke kitu kia nyumba kumuingilia, na mahari haikutajwa pale. Maana kingekuwa imetajwa ungeambiwa asa toa basi nusu. Sasa haikutajwa mahari. Unanielewa? Umemwoa mwanamke, mahari hukuambiwa kiasi gani? Alafu wewe pia kabla ya kumwingia ukamwacha yule mwanamke, basi utakiwa utoe almut'a, kitu kia nyumba. Alalmusi'i qadahu. Yule mwenye ukwasi, mwenye ukunjufu, atoe kiasi cha ukunjufu wake. Wa alalmuqtir, na yule mwenye ukata, maskini yule, qadaruhu, atoe kiasi chake vile vile anachokimiliki. Liqaulihi ta'ala, kwa ajili kwa ile kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka, la junaha alaikum in talaqtum an-nisaa, hapana dhambi juu yenu, si vibaya juu yenu mkiwa mmewaacha wanawake, ma lam tamassuhun, muda wa kuwa hamja waingilia, au tafridhu lahunna fariwa, au hamkuwapa wao, hamkuwakadiria wao mahari. Wamatiuhun, wapeni wao kitokea nyumba. Ala almusi'i qadaruhu, kwa yule mwenye ukunjufu, mwanamme mwenye ukunjufu wa mali atoe kiasi chake. Wa ala almuqtiri qadaruhu, na mwenye ukata, mwenye ufakiri atoe kiasi chake. Mataan bilma'ruf, hali ya kuwa nikitokea nyumba kwa ile hali inayojulikana kuwa ni wema. Haqqan ala almuhsinin, ha, hali ya kuwa ni haki yenye kuthibiti kwa wenye kutenda wema. Kwa hiyo watakiwa utoe kitokea nyumba katika hali hii. Kuna wanawake wengine au kuna mila nyingine za Kiswahili, ukienda kuoa mke mwingine, ah, kitokea nyumba changu, yani umbe kitokea nyumba, hakuna kitokea nyumba hapo. Au tayari ulimpa mahari na watu wengine, hakuna kitokea nyumba hapo. Wayatakararu sadaqu kamila, ni kitu cha kumsaidia mwanamke. Lugha wanatumia kitokea nyumba, kwa maana wampa kama ni mtaji bana, basi kwa sababu mmefanya sherehe harusi na kadha, mmetoa gharama, basi milioni tano hizi chukua, kama ukiwa na uwezo wewe. Ah, wewe huna uwezo kabisa, basi hizi laki tano jamani, ah, hii elfu hamsini kwa kadiri ya hali. Lakini sio kama una hali nzuri, una maisha mazuri, una pesa, lakini basi mimi nitakupa elfu hamsini. Hamsini, uwezo wote tu elfu hamsini, eh, mambo si mazuri, katafute umpe. Allah anajua hali yako. Wayatakararu sadaqu kamilan, na yatathibiti mahari kwa ukamilifu, ikiwa mahari yatolewe yote, bilmauti, kwa kufa, au idukhuli, au kwa kumwingilia mwanamke. Mtu ametoa mahari au ameambiwa alipe mahari kiasi fulani, lakini kabla ya kufika kwa mkewe, kashaozeshwa, akafa huyu, kwa kuwa basi mahari itathibiti, au alipata fursa akamwingilia huyu mwanamke, mahari itathibiti kamili. Kwa maana akifa mmoja mmoja kati ya wake, kati kati ya wanandoa wawili, na ikawa haijatokea yule mwanamme kumwingilia mkewe, basi atakiwa atoe mahari yote. Warithi wale watatoa mahari yake yote, kama ikiwa huyu sasa amefariki, na ule mwanamke atarithi kwa sababu ni mke, na kadhalika kwa ajili ya kumwingilia mwanamke. Wayatanassafu bikulli furqatin, na mahari yatagawika nusu kwa kutengana kokote kulikopatikana, kabla dukhuli, kabla ya kumwingilia mwanamke, min jihati zauji, kutengana huku kukitokea upande wa mume. Narudia, wayatanassafu, na itagawanyika nusu mahari, bikulli furqatin, kwa kila kutengana ambako kumepatikana, kabla dukhuli, kabla ya kumwingilia mwanamke. Mtengano umetokea wakati kabla mwanamme hajamwingilia mkewe,
lakini kutengana huku minjihati zauji, kumetokea upande wa mume, katalakihi, kama vile kuwacha kwake. Mwanamme amemuacha mkewe baada ya kuozeshwa mke huyo, lakini hakuwahi kukutana naye, akamuacha, anatakiwa atoe nusu ya mahari. Sawa? Kwa ushahidi kwa kauli yake Allah, wa in talaqtumuhun, na ikiwa mtawaacha hao wanawake, min qabli an tamassuhun, kabla ya kuwaingilia, kabla ya kuwajami, wa qad faradtum lahunna faridha, na hali ya kuwa mmewakadiria wao mahari, fanisfu ma faradtum, basi toeni nusu ya kile mlichokikadiria, illa yafuna au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikahi, mpaka mwisho wa aya. Wayasqutu bifurqatin min qibaliha, na mahari itaondoka, itamwondokea mume, yani itakuwa hata atalazimishwa kutoa mahari kwa kutengana ambako kumetokea upande wa mwanamke. Mwanamke amefunja ndoa yeye, wewe huja mwingili yule mwanamke, umeozeshwa, kumbe mwanamke alikuwa hataki, ana mtu wake anataka kumuoa. Siatokee hivi, wazazi wataka lazima wewe ndio umuoe, yeye ana mtu wake mwingine ndio anataka amuoe. Sasa umeshaozeshwa, mwanamke apiga fujo huko, piga makelele kama vile hapa kapanisha mashetani, hataki mume, ndoa ime, akavunja ndoa, ha? Basi mahari itarudishwa kwako, ikiwa kutengana huko kumetokea upande wake, au fasihi, au kwa kuvunja kwake ndoa mwanamme, liaibiha, kwa sababu ya aibu ya mwanamke. Wewe umeivunja ndoa mwanamme kwa sababu ya kasoro na aibu ambayo anayo mwanamke katika zile huyu, pengine kwa sababu ya wazimu au sababu ya maradhi mengineyo. Wayambaghi liman talaqa zawjatahu, na kunatakikana kwa yule aliyemtaliki mkewe, ayumatiaha, kumpa kitu kia nyumba, bishaiin, kwa kitu chochote kile, yahsulu bihi jabru khatiriha, ambacho kutapatikana kwa kitu hicho kuiunga ile akili yake, kwa maana kitu cha kumliwaza, liqaulihi ta'ala, walilmutallaqati mataun bilma'rufi, na wanastahiki, wana haki, watapewa wanawake wenye kutalikiwa mataun, kitu kia nyumba, bilma'rufi, kwa vile inavyofahamika kuwa ni wema, haqqan 'ala almuttaqin, kule haqqan 'ala almuhsinin. Fawaidi za aya hizi ziko nyingi sana, lakini itatosheleza kwa haya kwa sababu ya wakati. Tutaswali alafu shatuje swali, tutaswali kisha tutaendelea na darasa yetu ya as-sala. Kesho insha Allah tutakuja kuendelea na babu ishrati nisai, na huu ni mlango mrefu, tutamaliza insha Allah. Hapa pana baadhi ya maswali nitayajibu haraka haraka. Nimeweka hapa. Anasema huyu muulizaji, assalamu alaikum shekhe, mke kaachwa talaka tatu kisha kaolewa na mume akafariki. Mke kaachwa talaka tatu na mume wa kwanza, sio? Kisha akaolewa, yule mume wa pili aliyemwoa akafariki. Je, inajuzu mtalaka wake yule mume wa kwanza, kwa maana anaruhusiwa kumwoa, au mpaka aolewe na kuachwa baada ya mumewe kufariki? Mmeelewa hilo swali? Bana, tulizungumza kwamba mwanamke aliyetalikiwa talaka tatu, yule mume wake aliyemtaliki talaka tatu hataruhusiwa kumwoa ili mwanamke mpaka aolewe na mume mwingine, sawa, kisha aachike. Akishaachika, akimaliza eda, tena baada ya kuwa ameingiliwa na ule mume, ndio yule mume wa kwanza atakumwoa. Kwa hiyo ni mamoja, aliachika yule, firaki yake ni ya talak au ni ya mauti. Sio lazima talaka, hata kwa mauti, maadamu ilipita ndoa na ilipatikana jimaa,
basi ikipatikana firaki baina yake na mume wake kwa aina yoyote, yule mwanamume wa kwanza atakuwa na haki kumwoa. Wallahu a'lam. Kuna maswali ilikuwa nimeweka hapa, lakini mingine yanahusiana na maswala. Nasema kwa mfano, ama swali mingine, ngoja tuyape muda. Nasema vipi kuhusu ndugu yake, ndugu zake au dada zake, mama wa kambo, pia mama yake, mama wa kambo, yani kwamba je, nao ni katika mahari mwafaa kuwaoa au haifai? Si ndio hivyo? Ndugu wa mama yake, mama wa kambo. Kuna watu wengine pia kusema mama wa kambo hawaelewi mama wa kambo ni nini. Kwa lugha fupi ni yule mama aliyeolewa na baba yako, sawa, ambaye si mama aliyekuzaa wewe. Baba yako ameoa mama mwingine, yani mke mwingine ambaye si mama aliyekuzaa wewe. Sasa swali, pengine yule mama ana watoto wake wengine wa kike, wewe mtoto wa kiume, yeye ana watoto wake wengine wa kike ambao hawatokani na huyu baba yako, si dada yako wewe. Ana baba yake mwingine na mama yake ndio huyu ambaye tofauti na mama yako. Katika sheria huyo si katika maharimu zako na inafaa kumwoa. Si katika maharimu zako. Simzungumzii mama wa kambo, ndugu zake. Tunasema hapana kumwoa mama wa kambo. Si yeye, ndugu zake, mfano watoto wake na wengineo ambao si maharimu zako wewe. Nafaa kumuoa. Mnaelewa? Bali wewe uza kumuoa mama, yani baba akamuoa yule mama, alafu wewe ukamuoa mama yake. Mbishara. Akija huko kuita baba, ndio ukifika huko kuita baba. Hamjaelewa? Kuna wengine hawajaelewa mpaka sasa hivi. Wangeelewa wangecheka.